Karibu tujifunze Microsoft Excel. Kwenye episode zilizotangulia tulijifunza practical zaidi. Kwenye episode hii tunaangalia theory zaidi ya nini ambacho tulikifanya kwenye episode ambazo zimetoka. Of course tulijifunza namna kutumia built-in statistical functions kwa ajili ya kufanya data analysis. Tulitumia function moja inaitwa summation, yani sum. Yani unajumlisha namba zote kwenye single column ambayo ni univariate variable. Univariate variable ni variable moja au column moja. Kwa kutafuta summation tutatumia built-in function inaitwa sum. Lakini kuna sum if. Yani unatafuta summation lakini kuna condition pale. Hiyo condition inaitwa if. Lakini kuna sum if s. Ile s iliyoongezeka ni kwamba unatafuta summation, lakini summation hiyo ukiwa na condition, kwenye condition hiyo una test vitu viwili, criteria mbili, ndio maana sum if s. Function hii ya median yenyewe inatafuta central number, namba ile ya katikati. Kuna average mean, of course yenyewe inaenda katika ile variable yako moja, ile column moja, inajumlisha zote inagawanya kwa frequency hiyo na umepata average mean. Kuna mode. Mode hii ni function ambayo ina return ile value ambayo ni most frequent, imetokea mara nyingi. Zinaweza kawa ni 2 au 3. Mode inaweza kawa 2 au 3, probably inaweza kawa 0 pia. Yaani kukawa hamna ile value ambayo imejirudia zaidi. Lakini kuna function inaitwa maximum ambayo yenyewe kama ni unatafuta cells, yenyewe itakuwa ni highest cells, yani kwenye ile single column. Lakini kuna hii hapa minimum. Minimum hii ni function inaitwa min, na maximum ni function inaitwa max. Kwa hiyo hizi ni functions ambazo zinatafuta highest na lowest value. Range deviation ni built-in function ambayo yenyewe inatafuta utofauti wa maximum na minimum, ile value katikati ndio inakuwa ni range. Count ni function ambayo ina count frequency ya data zako zote, kama zipo 20 zile rows. Naweza kusema hii ina count rows ambazo zina value. Lakini kuna count if. Count if ina count zile rows lakini kwa criteria. Condition unaandika pale. Count ikiwa kitu fulani ndio maana condition. Lakini kuna count if s. Yani inafanya counting ya zile rows lakini kwa condition. Ndani ya condition, ndani yake kunakuwa na vitu viwili na vitest. Criteria mbili. Hizo criteria ndio ile s iliyoongezeka. Kuna variance na standard deviation. So hizi tulizifanya kwenye practical. Sasa ni vitu gani hizi? Hizi ni measure of central tendency. Okay? So exploring measure of central tendency ilikuwa ni kwamba utumie hizi statistic functions kwa ajili ya kuangalia univariate variable distribution ambayo ni single column. Uangalie summation, mean, what mode, most frequent data iliyotokea, utofauti wa range pale upoje, and kitu kama hicho. Of course hizo zinaitwa ni descriptive statistical functions. Hizi ni naweza kusema ni statistic sometime, lakini statistic yenyewe ni descriptive hii. Inajua kukupa description ya data zako past, nini kilitokea. Tunasema descriptive statistic ni statistic ambayo inaelezea past, kwamba nini kilifanyika, summation mauzo yalikuwaje, bidhaa gani iliuzwa zaidi, ndio hiyo mode, most frequent na mambo mengine. Okay? So humo ndani ya hizo statistical functions ndio unaingiza zile formulas ambazo nilisema. So hizi ni functions, sio formula. Okay. For example now, hii ni sheet ambayo unaweza kuitumia kama reference, lakini hamna ambacho tukifanya hapa. Kwa mfano summation ya all employees, unaona nimeandika sum. Then unaingiza range. Mfano, kuna median, una call function inaitwa median, ndani yake unapisha argument zile cells zako. Kuna total average of employee, hiyo ni average mean. Kuna high frequency, hiyo ni mode ambayo ni unaona imeandikwa mode.sngl, single hii. Yani maana yake single mode. Kuna uni mode, kuna bi mode. Mode inaweza kawa moja, inaweza kawa mbili, inaweza kawa zaidi ya mbili. Umeona? Kwa kwenye Microsoft Excel ni lazima useme kwamba hiyo mode ni ipi, ni single mode, itaita single. Maximum employees, unit with maximum employee for example, unatumia function ya max na min. Hizo zinakuwa ni built-in functions, okay? Lakini tulijifunza pia exploring measure of dispersion. Sasa kuna function tulitumia kwenye practical. Hapa kwenye theory tunajua kuelezea kwamba zile zinaitwaje, zile quarters inagawa data zao katika vizio of course vizio kama vizio vitatu hivi. Inagawa data zao katika vizio kama vitatu, first, second na third.
quotas. Kwa hivyo nini maana ya hizi quotas? Quotas maana yake ni kwamba ile data yako inakuwa counted kama 100%. Yaani zile data zako zote kwenye Microsoft Excel zinakuwa kama ni 100%. Unapoanza kuzivunja unazivunja katika vipande vitatu, zinakuwa ni quotas. Kwa hiyo utakuwa na quotas, first quarter, second quarter na third. So second maana yake inakuwa ni median. So hizo nini, unaangalia vipi data zako zimedisperse. Na hizi kuzivisualize vizuri tunatumia visualization graphs. Tutakuja kuona katika graphs vipi unaweza kuvisualize hizi quotas. Okay? So kuna hizi ni just problems, lakini hizi ni functions. Of course tulishafanya, lakini haya ndio maelezo yake kwamba quotas data zako zote ni 100%. Ukitaka kujua asilimia 20 ya employee wote katika data zako, asilimia 20 ni wapi? Ukitaka kujua asilimia 20 ni wapi, unatumia hizi measure of dispersion. Kwa kuna quantile, kuna percentile ambayo inaangalia percentage. Kwa quota yenyewe inagawa kwenye vizio vitatu, first quarter, second na third. Lakini kuna max pamoja na mean, yote hiyo inakuwa ni wanaita ni whisker. Kuna percentile inaangalia percentage. Nikitaka kujua hizi data zangu zote kwenye Microsoft Excel, asilimia 10 ya hizi data ni wapi, ndio natumia hii percentile. Asilimia 15 ya kitu ya hizi data ni wapi, unatumia nini? Percentile. Measure of what? Dispersion. Vipi data zako zimedisperse. Lakini hii inaitwa ni box and whisker plot. Ukija kuangalia hapa, hii iko na visualize quantile. Tulisema kuna first, kuna second, kuna third. Inazigawa data zako katika maeneo haya matatu. Hii ni lower, hii ni upper. Huku kunakuwa na minimum value, kunakuwa na maximum value. Ukicount hizi zote hizi percentage unakuja kukuta ni 100%. Lakini kila kota imegawanywa katika asilimia fulani. Inaitwa ni. Tulija kuangalia functions with conditions. Function pamoja na condition. Tuliangalia count if, sum if na average if. Of course tulishaziona hizo. Okay? So hii kwa just mifano. Okay? Na tulikuja kuona pia logics and Boolean expressions kwenye episode number 2 nadhani. Logics ni namna ya kuweza unaposema una build logics, maana ni kwamba unakuwa na vitu kama viwili vinavidetermine. Afu vitu viwili maana kuna majibu mawili, inaweza kuwa jibu ndio au hapana. Sasa ndio hapana inategemea na criteria ambazo zipo ndani. Yaani logics ni kitu ambacho sio cha kukalili, ni kitu ambacho cha kutumia akili, ndio maana logics. Sasa katika Microsoft Excel hizi tunazitumia sana pale ambapo unatafuta coursework ya mwanafunzi, unatafuta grade, GPA na mambo mengine. Unatumia sana logics hizi. Okay? Kwa logic, kuna logic and, logic or na logic not. Hizi tulishaziona kwenye episode number 2. Okay? Tulisema unapotumia and maana yake lazima both sides return true. Or maana yake kimoja wapo kireturn true. Not unakataa, ikiwa true yenyewe ika false inafanya negation. Lakini hizi logic unaweza kazi apply kwenye condition ya if. Kwa unaandika if condition, ndani yake unazitumbukiza hizi Boolean expression ambazo ndio logic zenyewe. Okay? So ili kuweza kuelezea vizuri logic unatumia truth table. Of course tulitumia hii kwenye episode zilizotoka. Truth table inajaribu kuevaluate kwamba unapotumia conjunction and, function kwenye Excel inaitwa and. Manake ukiwa na statement mbili au zile cell mbili ambazo unazifanyia criteria, zile cell zote zikiwa true, final result itakuwa ni true. Whatever itakuwa ni false. True ni 1, false ni 0. Na mara nyingi kwenye hii conjunction tunafanya multiplication. True ni true ni 1 na false ni 0. Kwa kama unafanya multiplication, 1 mara 1 itakuwa ni 1 ni true. 1 mara 0 ambayo ni f itakuwa ni 0 ni false. 0 mara 1 itakuwa ni 0 ni false. 0 mara 0 itakuwa ni 0 ni false. Ndio natumia concept hiyo. Or maana yake kimoja wapo. Na mara nyingi hapa kwenye or tunafanya addition. Addition tunafanya hapa, true bado itakuwa ni 1, false itakuwa ni 0, lakini jibu haitaki kuzidi 1. Kwa 1 jumlisha 1 ni 2, lakini sisi tunasema ni 1, itakuwa ni true. 1 jumlisha 0 jibu ni 1, bado ni true. 0 jumlisha 1 ni 1, ni true.
na 0 jumlisha 0 ni 0 ambayo ni false. Okay, hii hapa ni not inafanya negation. Kwenye true inaweka false, kwenye false inaweka true, na kwa namna hiyo. Kisha tukaja tukaangalia logical and hizi, kwa ni logical test hizi upande wa kulia, na logical or roho unasema inachagua kimoja hapo. Kwa mfano hapa kwenye and tulisema ikiwa 4 ni greater than 2 na 8 ni greater than 7. Unaona hapa kasema true, lakini hapa ni false sababu 4 sio greater than 4, ni equal, na 5 sio greater than 6. Kwa kimoja hapo kikiwa false tu basi inakuwa false. Maana kimoja hapo kikiwa true is true. For example now nichukulie mfano labda 4 ni greater than 2 ni kweli, na hii 8 ni greater than 7 ni kweli, true. Lakini kuna sehemu nyingine unaona moja sio greater than 2 wala 4 sio greater than 5, waita false. Na hii hapa 9 ni greater than 0 na 9 ni greater than 5, waita true. Okay, so now logical not inafanya negation, kwenye true inaweka false, kwenye false inaweka true. Okay, kuna not, lakini kwenye not kuna and. Of course tuliona concept hiyo. So hii ni just a real world data. Of course data zetu ni real world ambazo ni hizi. Okay, so na name na basic salary na unit na loan na status na boolean. So kuna hii not qualified, not qualified, qualified. Hizi zimetokana na nini? Na hizi boolean expressions ambazo tuliandika hapo. Of course kuna hii conditional formulas. Of course hii tuna if condition, tuna nested if, tuliona kwenye episode number 3 kama sikosei. Hii ni if condition ambapo tulijaribu kutesti ikiwa B14 ambao ni loan ni greater kuliko, ni greater ya 100,000 basi iseme maximum, else iseme moderate. Ndio kilichofanyika hapa kwenye status. More example ni hii hapo. Of course tulijifunza pia nested conditions ambapo hapa tulikuwa tuna fair, bad, good na excellent, vitu vinne, criteria 4 hizo kwa tunacheck. Ili ucheck vitu vinne hizo unatumia nini? Nested if condition. Lakini kuna condition ikiwa ndani yake na logical expression. Una if afu ndani ya if unaweka and. Kwa hiyo unakuwa na conditional expression, ndani unakuwa na logical expression. Okay, na huo ndio ulikuwa mfano wa conditional expression, na ndani yake kunakuwa na logical expression.